pamoja tukapinge ukatili wote, unyanyasaji wote. Tanzania hiyo inawezekana, Tanzania bila ukatili inawezekana. Mwache mtoto ende shule, atimize ndoto kule mbele. Hizo mila za zamani mtoto kuto kwenda shule, tauleo zishapitwa wakati. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, yataka haki za watoto zilindwe, ikiwemo kusoma bila ubaguzi. Kama sheria inasema hivyo mzazi, chunguza tena na tena na ujikanye. Vipi hupaswi kumfanyia mtoto? Mwache mtoto ende shule, tuwache kuwanyanyapa wala kuwatenga. Eti kisa mtoto wa kike, mzazi ndiyo nguzo kubwa kwa mwanae kuzifikia hizo ndoto zake. Anaweza kuwa ndo raisi ajae, kuwa waziri ajae. Mzazi ndiyo nguzo kubwa kwa mwanae kuzifikia za ndoto zake. Kwa pamoja tukapinge ukatili wote, unyanyasaji wote. Tanzania bila ukatili inawezekana. Kwa pamoja tukapinge ukatili wote, unyanyasaji wote. Tanzania hiyo inawezekana. Tanzania bila ukatili inawezekana. Kumbuka na yeye ni mwanadamu, anasikia maumivu kama usikiavyo wewe. Tuwache kuwanyanyasa, kuwanyanyapa. Eti kisa ni jinsi ya kike. Pamoja tusimame, tusimame kupinga ukatili, ukatili kwa mama na watoto, mama na watoto. Mtoto wa kike, viongozi wa dini tuungane, tuungane kupinga ukatili, ukatili kwa mama na watoto, mama na watoto. Mtoto wa kike. Kwa pamoja tukapinge ukatili wote, unyanyasaji wote. Tanzania hiyo inawezekana, Tanzania bila ukatili inawezekana. Kwa pamoja tukapinge ukatili wote.